Tumsifu Yesu. Kwa majina yangu wasionijua naitwa Judy Omanga. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Niko hapa Beroya chini ya mtumishi Pastor Ngoro. Amen. Yesu awabariki. Tumsifu Yesu. Amen. Wacha tuombe na tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako mchana wa leo. Tunakushukuru Baba, tunasema asante. Asante Yesu kwa nafasi ambayo umenipa Yesu kusimama mbele ya watumishi wako. Baba, napoenda kunena neno lako Yesu Kristo, naomba nisinene yangu yabaki ndani ya roho yako. Nitumie sawa sawa na mapenzi yako. Uniinue na hata upewe sifa, maana kuna kama wewe. Kila ambao tunakataani, kila nguvu za giza, kila maroho zinakuja kuteka neno lako Yesu. Mchana leo tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu. Baba, tuongoze tunakutendea sawa sawa na mapenzi yako. Jina lako linalipewa sifa, maana kuna kama wewe. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Tumsifu Yesu. Amen. Mimi si mnenaji bali ni mtauni. Twende pamoja katika Kutoka 14:13. Kitabu ni Kutoka mlango wa 14 mstari wa kuanzia 13. Inasema Musa akawaambia watu, Msiogope. Simameni tu. Mkauone wokovu wa Bwana. Atakao wafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri. Mlio waona leo. Hamtawaona tena milele. Tumsifu Yesu. Amina. Wapendwa, katika kila hali, tumsifu Yesu. Amina. Neno linatuambia, Musa akawaambia watu, msiogope. Tumsifu Yesu. Amina. Mpendwa, unapokuwa mahali hapo usiogope jambo lolote. Tumsifu Yesu. Amina. Hata hali iwe ngumu kiasi gani, usiogope. Simama na Yesu. Simama katika njia za Bwana na Yesu mwenyewe atakuonekania. Haleluya. Musa ndiye kumwambia. Mnapoendelea, tumsifu Yesu. Mtakapozidi kusimama katika njia za Bwana, Yesu atazidi kusimama pamoja na ninyi. Haleluya. Amina. Mstari wa 14. Bwana atawapigania ninyi, nani mtanyamaza kimya? Tumsifu Yesu. Amina. Katika shida zako mtubainie Yesu. Yesu atakupigania, atakutetea. Wewe muombe Yesu na utulie, naye atakutendea. Pole mtu anakupiga magoti na kumuita. Yesu yuko pamoja nasi. Haleluya. Amina. Twende Isaya 40:29. Kitabu ni Isaya mlango ni wa 40 mstari ni wa 29. Nasema wapa nguvu wazimiao, umuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Tumsifu Yesu. Neno la Mungu natuambia ya kwamba uwapa nguvu wazimiao. Tumsifu Yesu. Mpendwa, ndio ukaona umetembea sana, umeenda ibada sana na uone lolote. Tumsifu Yesu. Mpendwa, Yesu yuko pamoja nao. Yesu anakutia nguvu siku baada nyingine. Ulalapo, Yesu yuko pamoja na wewe. Uamkapo, Yesu yuko pamoja na wewe. Mpendwa, usichoke. Usichoke kumtafuta huyu Yesu. Wenda asingie nafika mahali pao ukasema, mbona mimi niende kila wakati naenda kanisani? Tumsifu Yesu. Mpendwa, mtumainie Yesu. Mtegemee naye atakutendea sawa sawa na mapenzi yake. Haleluya. Yesu ni mwaminifu mpendwa. Wenda ukaamka saa zingine hauna lolote kabisa. Hauna kitu kabisa, tunaangalia watoto wako nasema watoto wako watakula nini. Yesu yuko. Usiogope. Simama na huyu Yesu. Endelea na kumtafuta. Endelea na kumtumainia. Naye atakutendea sawa sawa na mapenzi yake. Yesu wa amani awabariki. Amen.